Kama klabu ya Young Africans ni historia kuwa katika hatua ya robo finali na kuvuka kwenda hatua ya nusu finali. Tunahitaji sana ushiriki wa wanachama na wapenzi wa klabu yetu kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao katika mchezo wa nyumbani utakaoanzia hapa. Mchezo huo unaweza kuwa ni sehemu mojawapo ya kuandika historia ya klabu yetu katika hatua zinazoendelea za nusu finali, finali na kuchukua ubingwa insha Allah panapo majali.